utakuwa unachelewa chelewa wakati ndio muda wenyewe huu wa kusema ujiachilie. Hapo mume wangu. Hadi hadi. Karibu. Hadi. Karibu. Mwe. Hey. Hadi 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 hadi. Karibu bila. Salamu alaykum shemeji. Wa salam shemeji. Upo. Karibu. Mama nendaje? Karibu kwa kiti hapo. Karibu kwa kiti hapo. Sasa karibu karibu kae. Hadi kae. Ah, weka tu hapa. Weka hapa. Mlango ni mtaingia ndani. Ah, mna wewe kaa tu. Heri lakini. Shemeji yangu. Upo. Mama nendaje? Karibu. Niambie bwana kiongozi. Habari nzuri ndio. Upo. Anipo nani? Ndugu yapo hangaiko mara umepita huku umetokea huku. Basi ni mradi tu mambo yanakwenda sawa sawa. Shemaneno yupo. Shemaneno. Yupo ndugu yangu alikuwa kwenye Geita huko kwenye mambo ya nani amfanya kidogo. Kidogo. Alikuwa akigeita huko sasa hivi amerudi hapa. Sawa sawa. Chocha. Wote wapo ndugu yangu. Mambo yanasemaje lakini? Safi safi safi. Tupo tupo tupo. Asante. Karibu mama. Bana kamvua kanyesha. Nipe habari za huko. Habari ni nzuri. Unajua bana na mimi kuja kumsubiria na Dr. Daburu hapa. Nataka tukamfanyia. Mama nilimtafuta kakigoda huko basi na wewe naye. Unaniangalia tu. Sio kutafuta kakigoda huko kidogo bana tukae bana tuongee mambo ya muhimu hapa. Umenikuta mimi na mwenyewe nataka kutoka. Ah, unaenda kutoka? Yaani ile nataka kuondoka na wewe ndio umeingia. Ah. Nikasema sasa ndogo yangu hoja usitazi wangu. Anakuja wakati mimi nataka. Awe nenda tu mimi namsubiria Daburu hapa. Nani? Daburu. Dr. Daburu. Nataka tuenda kuna nini hapa kumfanyia operation yule jamaa yule muuza unga. Mwembele anataka tukamfanyie tohara. Ah. Sasa anapita Daburu anapita nyumbani kwangu. Anapita. Mimi tulikutana nini ungo tukutane naye hapa. Tukamfanyie kukutana kweli kwangu. Yule ni tohara mtoto. Kwani tusitoke? Ukaenda hapa kwa nani hapa? Hapo mbele mbele tukamtusubiria pale kwenye kahawa pale unachajana. Pale kwenye kahawa unajua hapa si barabarani. Kwa hiyo akipita mimi namuona dirishani hapa. Eh. Jamani mmoja ni tena umefanya vizuri kunipa siti hapa. Na muda unazidi kwenda sasa hivi saa 1:30. 1:30 tu. Nani nimechoka? Hata wewe. Au that's why baby. Eh? Umeshashwari. Bwana nilikuwa nataka nielekee kuswali. Hey. Niko hapa kwa brother K binamu. Daburu sawa, sawa. Hai. Bwana. Jamani ananipigia simu sio nataka niende. Bwana Aki. Niambie niko niko kidogo hapa kwenye nani hii hapa. Sawa. Hai. Nakuja. Nakuja huko nakuja. Jamani nipigia simu ni. Naenda. Sasa sijui tutuongozane. Sasa bwana, ngoja nikuache. Jamaa kumbe ameshafika pale. Wapi? Hapo hapo. Kwa huyu wembele ngoja niende. Kumbe kashafika. Eh, mimi ngoja niende basi. Sasa na mimi naona huyu jamaa ananipigia simu. Anasema siutu. Tukutane naye tena au ngoja tu ngoja mimi nikae kwanza kuna niongea na manjelekea kuna nani moja ya. Sawa. Sawa. Baadaye. Haya. Bale. Basi sawa. Haya. Sasa umefanya nini? Kufanya nini? Unafikiri umefanya vizuri, si ndio? Tufanye. Na kuuliza umefanya vizuri. Ufanya nini? Wewe ni Muislamu gani wewe unaweza kufikia chakula kweli? Mwezi kama huu. Mwezi wa kuchuma mema wewe unafikia. Anapisha bana chanika mkeka. Kama sio kama nani? Usinifokee, umeshanikera. Uko kera ni? Yaani chakula. Unapata dhambi sana wewe. Unajua kama hii futari ni waribu. Unajua unafahamu kama ni waribu? Sawa ndio ni waribu. Unafanyaje hivyo kwanza? Kimya basi bana. Mambo gani wewe? Alafu mwezi wa kuchuma mema. Mama nani nakutakufyeka kofi. Takufyeka kofi. Wewe mtu ndio akule anakuja anangangana kuja hapo. Anashindwa kufuturu kwapi? Nimesahau bwana. Kumbe tayari. Basi huyu mwanamke bwana. Eti muda wote nimekaa hapa sijafuturu. Eti kumbe chakula anachelewesha kupika kipo ndani. Kilikuwepo kumbe chakula. Kilikuwepo. Ah. Eba tunawe kidogo. Mimi bwana nimesahau kukupa jambo. Tunawe kidogo. Nikuache maji mama na. Sikilize tu maji basi. Mimi shemeji mna usangaike mimi sifuturu. Mimi sijafunga leo. Kumbe hujafunga. Nilikuwa naumwa tumbo nikajua dawa usiku nimeumwa sana. Kwa hiyo sijafunga ndugu yangu. Au hata kama hujafunga. Ah, siwezi kufuturu sijafunga ni dhambi. Ah bwana wewe. Ah wewe endelea ni ipi nakupa jambo. Ah wewe. Ah amuna. Wewe acha. Kuna huyu mama hapa nani huyu mama Koru? Zile mama Koru hapa kwa mama mmoja tujua anaitwa mama Katula. Ana mtoto wake kesho ametualika tukapate futari jioni. Ah jioni kesho. Atualika. Kwa twende wote.
magajura pale. Mama usisahau twende tukapande futari. Basi sawa. Endeleeni. Yes sawa. Endeleeni. Acha tuendelee. Shee wangu. Endelea. Kesho futari. Ah sawa. Kesho naona funga. Kesho nafunga leo ulikuwa tu leo nani umaoma hii nini kwa leo sijafunga. Ah sawa. Basi. Haya. Ugusi hata kidogo. Hapana endeleeni bwana. Bwana unajua ile futari kidogo tu suna. Endelea. Haya. Unajifanya kuchangamka kuna lolote. Changamka una vipi? Unaendelea. Si ameshasema hari. Unafikiri ni mgeni. Haya limekushuka. Muda wote umekaa hapo unajua kwamba atafutula anakula sana. Sasa ndo kakwambia kisha afungi na hali. Haya kula sasa umalize wewe. Ninakula. Unapata dhambi kubwa sana. Mimi unapata dhambi na mimi napata sasa ngoja ngoja subiri. Chakula ndafuta nani? Wewe ndio unataka. Anatafuta riziki hii. Wewe. Mimi. Sasa. Mimi natafuta riziki. Ndio. Haya aliyofunika ni nani? Wewe. Ni mimi. Zambia anapata nani? Wewe. Wewe unahusika nini? Wewe unaenda peponi bana. Wewe alafu kwaje alikwambia huo ni wali huo. Umeona umesikia bana? Tunafuturu wali. Wali ndio kile habari ya mjini. Aweze kila mtu. Aweze kila mtu ana. Sasa nasema hivi. Anang'ania kupata. Kama marafiki zako ni marufuku kuwaletea hapa kama ni. Basi kimya basi wewe. Kimya kitu gani? Unapata dhambi wewe Muislamu gani sio? Wali huo. Hadi sikukuu inapikwa wali. Kwenda zako huko. Unanitia aibu. Yule baba akanitolea macho anajua mimi ndio mchoro. Kumbe ndio mchoro. Wacha mtukufu uta. Wacha mtukufu na mambo buruku buruku. Wewe. Hivi wewe nani? Jamani. Hivi wewe. Wewe umekomaa si ndio? Nakuuliza umekomaa? Umekomaa. Umekomaa? Unataka nani? Kwa nini unataka kulipiga? Haya nipige. Haya niguse sasa. Mama nani usije unasemaje? Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Wacha nifanyaje? Wewe unaona nini? Nakuuliza utanifanyaje wewe? Utanifanyaje? Haya au wanaume wenzao wanakudanganya? Kimya wewe. Wewe nafikiri wewe. Ya ya ya. Eh bale. Ebane? Wewe. Ebane? Angalia nita. Ebane? Yaani kuna nini mbaya mnapigana? Huyu mpumbavu. Unaona mwanamke anambia mpumbavu nini? Usinionyeshe. Mwanamke mtukufu anambia mpumbavu mimi. Unasikia mama nani? Huyu mwanaume amenishinda, tabia yake sio nzuri. Kila siku tunapigizana kwa sababu ya vitu visivyokuwa na maana. Mwanaume mtu mzima anakuwa hana hata adabu na mimi. Tena wewe. Jamani mnisikilize ile basi ni kugombana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kusema kugombana na mnapogombana mnawakwaza watu. Asante shoga yangu. Sio mnavyofanya. Nani? Mtu anapokuja na chelesha kupika chakula sio tabia nzuri. Yaani ni hivi shoga yangu, chakula kimeiva mapema. Kaja rafiki yake nimeshamtengea, natafuta vikombe rafiki yake kaingia, mara kishafunika mkeka. Matangazo sasa. Sio matangazo. Unajua una tabia mbaya. Vitu vya kuongea ndani unatangazia majirani. Shoga yangu asante na shukuru. Nitakuelezea niachie kugombana sawa. Ah haina shida, haina shida. Nenda tu mama, nenda. Wewe haya sasa umeita majirani sasa. Unaita majirani? Eti kuja kuwatangazia. Nimemuita mimi. Wewe na maana umemuita na ametuaje? Tumemuita. Sasa kelele zako na maana watu hawasikii huko nje. Hapa tu tunaongea wanasikia huko. Kimya wewe. Niangalie kwanza. Niangalie. Baba jitu zima mwili mkubwa nyumba kichwa ndogo. Eh utajejo. Waka hone futari tu. Mwani futari eti ni areke areke watu. Wewe hebu unajua maana ya futari? Yaani wewe unaua unajishimu. Umeshakuwa mtu mzima wewe. Sana usiku tarara. Kitu cha nane hii. Tafadha usinimaliezie mboga na kwambia. Oh, na hapa ndo daku ndo kila kitu na kwambia. Kimya wewe. Baba zima roho kama nini? Mwili mkubwa nyumba. Hivyo utakuwa wewe kweli? Watoto wako wanaiga nini nakuuliza? Mesose. Tuingie. Mesose. Kuna tani. Wote lenjare nasi. Sasa nasema hivi nadaa kwa utakuwa ndo umeishia hapa na kwambia. Mesose. Mesose. Wewe ni mkopo simalizie mbogo mjue. Mbogo taka. Mwanamke unafika wewe. Tujawe wewe ona kabisa. Metonge. Sose. Futare. Yaani umesha nichoka na kwambia. Na nimesha kuchoka kama ulivyo nichoka wewe. Mimi ndio nimekuchoka sana. Sema mama. Sema mama. Mwisho tamaliza hiki chakula bure. Maana wewe huna hata hali. Sema mama. Sema. Sema mama, sema. Hebu wewe usiteme mimi mavya kula mdomoni. Na kama usiteme, usiteme vibaya. Usije ukanikasirisha saa hizi. Tukashindwa kulala na kuamka kesho. Nje, nje, nje ndani. Tunajijua mwenyewe. Kwa maneno yako ya mafumbo, nimeshoka mama neno yako kwa mafumbo kunifanyia mimi. Marufuku. Wewe unawafanyia huko? Mashoga zako sijui shalobalo sijui kina nani. Paka unawafichia chakula. Watu wanakukawenye kama mpira wakona. Mie tena. Hizo ni nyimbo za kunimbia mimi. Nakuliza hizo nyimbo za kunimbia mimi. Mimi nagombaniwa. Sina kuliza wewe. Sina tahale. Waja tu, namaliza tu. Mama nani? Serious?
Aye, serious. Nje. Namba utoke nje. Serious. Serious ndio. Serious. Maana huna adabu. Nataka ngume serious. Nasema toka nje. Moja. Nitoke nje. Toka nje. Mbili. Wewe. Hai. Ngoja ngoja nimalizie niondoke. Aya. Maji kunao. Kana utana huko kwa barabara hata mtoni bosi zinanyesha. Jamani mwanaume mchoyo sijaikuona jamani. Na nadhani kama ikweni mtu kulia ndani. Sisi